Sasa vile nilipata ajali hivi, kaanza kupiga mayowe, kupiga nduru. Chenye nilikuwa natarajia kimetendeka. Sasa na hapa penye alikuwa anapiga nduru, watu walikuwa wanasikia. Sasa naona alikuwa anaenda hapo kwa barabara, anateremka mpaka huko chini na anarudi. Alikuwa anasherehekea ajali yako? Alikuwa anasherehekea ajali yangu. Sasa hii maji ilitoka nje. Ilitoka nje yote. Jicho likatoka nje? Likatoka nje. Hii nini yake iliharibu. Hapa nimeweka hiyo plastic sika hapa. Plastic sika hapa hivi. Sasa ndio simebeba hiyo chicho. Ile kitu ya kubeba chicho iliharibika. Sasa hizo plastic ndio wameweka ndio simebeba sasa. Kuingiza mguu mmoja kwa nyumba, alikuwa anasimama kama hiyo nini imesimama tu hapo. Kuingiza mguu mmoja hivi. Kuna pake katoka kwa nini kwa hapo juu. Kaanguka chini. Ilikuwa inalia sana. Ikasumbuka mguu yangu, ikakufia hapa. Penye tuko na yeye. Hapo mbele yako? Hapo mbele yangu. Yeye ako hapo, na mimi nika hapa. Ikakufia hapo. Vile imekufia hapo, nikamuuliza hivi nini sasa. Sasa mimi nikakumbuka ile chakula niliwekewa kwa meza, ilikuwa sumu. Familia ya Tuko, hamjambo? Jina langu ni Kingori Wangeshi na hii ni episode ya My Story. Hii wiki tuko katika kaunti ya Kisii, pahali panaitwa Esinde. Piga hii picha mtazamaji, umepata ajali lakini bwana yako au bibi yako badala ya akusaidie ili uweze kupona, anasherehekea ajali hiyo uliopata. Hiyo ndio story ambayo tunaenda kusikia siku ya leo, na tunapewa na jamaa mmoja anaitwa Samuel Orangi Moses akiwa hapa Kisii. If you have not subscribed to our channel, please do so. Lakini kwa hivi sasa tusikize hiyo story ya Samuel Orangi wa hapa Kisii. Bwana Samuel. Kumbe uko Asanti. Asante sana. Asante. Thank you. Tumefika. Sisi ndio Tuko. Ndio mimi. Hata nilikuwa naongojea lakini ukawia sio kufika. Kweli. Lakini hapa ni mbali. Asante lakini. Asante. Kwanza nawasalimia, karibu hapa ndio nyumbani. Majina yangu naitwa Samuel Orangi Moses. Hapa ndio nyumbani kabisa. Sasa nawakaribisha kwa kuja kutusalimia. Hii nyumbani iko area inaitwaje? Hii area inaitwa Suguta. Suguta Market, sio tunakaa Suguta Market lakini ni Nyaramba. Yatenga sublocation. Tumekuja hapa kwa sababu ya story ya maisha yako. Tuanzie hapo awali ama tuanze kilichotendeka? Umezaliwa hapa kwanza? Nimezaliwa hapa. Kwa hivyo uko nyumbani? Niko nyumbani. Ulizaliwa miaka ngapi iliyopita ama uko na miaka mingapi? Nilizaliwa 1982. Niko na miaka 39. Na uko na familia? Niko na familia. Na watoto 3. Na bibi? Bibi ndiye ako sasa, lakini sasa tuseme ako. Wacha tuseme, sijui naona hayuko lakini lazima atakuja kurudi. Utatuelezea hapo nyuma kidogo. Ulikuwa unajihusisha na kazi gani? Nilikuwa hapo unafanya kwa conductor, hata driver nilikuwa nafanya. Lakini kwa bahati mbaya ilikuwa 2021 Januari tarehe 13. Siku ya Jumatano nikapata accident saa 2. Ya asubuhi ama ya asubuhi? Sasa tulikuwa watu 6 hivi kwa gari. Lakini hiyo gari ikapata ajali huko Makara. Ikapata ajali huko Makara. Kuna mahali tunaita Makara hapo. Soti, njia ya Soti Kisii. Hapo ndio nilipata ajali ya asubuhi. Nikawachwa hapo. Sasa hata ingawa nilipata ajali nilikuwa naangalia, lakini kuongea ndio sikuwa naongea. Ulikuwa umepoteza fahamu? Nilipoteza fahamu. Lakini nilikuwa naangalia kwa hicho moja chenye kinatendeka. Vile
nilianguka. Vile ile watu wengine nilikuwa naangalia hivi walikufa, lakini walikufa wote, mimi nikabaki peke yangu. Peke yako ndio ulisurvive? Mimi peke yangu ndio nilibaki. Kitu chenye niliona ni ile tu mimi nilikuwa nabeba mkono tu hivi kwa barabara hapo. Lakini kuna mama mwingine alikuwa anapita hata saa hizi mjui. Yeye ndiye alipita akasema yule akoai, sasa niwekee kwa gari nimchukue. Akaniweka hivyo akanichukua Kaburoni. Sasa kutoka hapo Kaburoni simu ikapigwa, wazazi wangu wakajulishwa. Wakakuja wakaanza kunishughulikia. Sasa tumbo ilikuwa inafura, hapa nilikuwa nafura. Sasa kuongea naongea. Na hii chichi naangalia. Lakini maumivu. Sasa hiyo daktari akaniambia, akawaambia, unajua walikuwa wanaongea na hao wengine, sasa sio mimi. Walikuwa wanaongea na hao familia yangu, alikuwa anawaeleza. Huyu nitamtibu na pesa fulani. Uko na hiyo pesa? Akawaambia niko na hiyo pesa. Aliomba shilingi 80,000. Wakatoa. Wewe ulikuwa nazo ama ni wazazi walitoa? Mimi wazazi ndio walitoa. Sasa vile aliongea hivyo, nikaanza kutapika. Nikatapika tamu. Mpaka nikawaambia mimi nimepona. Juu hii tumbo ilikuwa inafura. Sasa hiyo tamu nikatoa yote kwa tumbo. Sasa nikawaambia nimesipa kidogo. Na sasa nimepona. Hebu tueleze ulikuwa umeumia wapi? Nilikuwa nimeumia hapa kwa nini? Sasa hii nini hapa? Na hii macho hapa. Na hapa. Na hapa mkono hii mzima hapa hii. Ilivunjika kabisa. Sasa hii macho ilitoka nje. Ilitoka nje yote. Jicho likatoka nje? Likatoka nje. Hii nini yake iliharibu. Hapa nimeweka hiyo plastic sika hapa. Plastic sika hapa hivi. Sasa ndio simebeba hiyo chicho. Ile kitu ya kubeba chicho iliharibika. Sasa hizo plastic ndio wameweka ndio simebeba sasa. Sasa ndio imekaa hapo ndani. Pole. Sasa juu ya hiyo wakaniambia utakaa hapo. Tutafute daktari sasa mwenye atakuja kukutibu macho. Sasa na hiyo daktari akakuja akaniangalia, akakuja na yeye akanitibu, lakini alifunga, lakini hakufunga vizuri. Alifunga vile alikuwa anafanya nini anajua. Akaniambia sasa wewe utatoka hapo kwenda Tenweki. Sasa pesa zimeenda. Sasa tukaanza kung'ang'ana hapo, wazazi wakaanza kung'ang'ana, nikauza ng'ombe. Nilikuwa nayo so. Ulikuwa na ng'ombe wangapi? 3. Nikauza hiyo ng'ombe, ikaisha. Tumeenda hapo Tenweki. Kufika Tenweki tukaambiwa hii jicho inafaa iende mpaka Kenyatta. Sasa tena nikarudi kutoka hapo, nikakuja kwa nyumba nikakaa. Nikakuja hapa kwa wazazi nikamwambia sasa kama mmeona hii nini mmeambiwa hii jicho itaweza kuwa. Sasa kama haikui muambie watoe. Nipaki hivyo. Wakasema hapana. Wacha iharibike alafu ndio ifanye nini? Itolewe, lakini ijaharibika. Wacha tufanye juu chini tuone vile tutafanya. Wakakuja hapa wakauza shamba langu yote. Kutoka hapo mpaka huko. Sasa hata ile nyumba nimeweka kwa inatakikana nitoe. Yenyewe naona alinisaidia. Na yeye anataka hii nyo ploti ifanye nini? Nisaidie. Sasa usifanye chochote. Sasa uliuza ng'ombe, kauza shamba. Kauza shamba. Sasa hiyo yote vile niko hivi imeisha. Imeisha juu ya hospitali. Na watoto wako wanaenda shule, lakini pesa hata akitumwa pesa shule nakuja namwambia tu kaa hapo. Sasa kama ungekuwa na papa mwingine ungeenda ombe. Sasa unakuja kuniomba na mimi naona ni mtoto wangu. Siwezi nimkataza usiniombe pesa. Mimi namwambia tu kaa hapo. Tafuta rafiki anipe. Alafu chukue shule. Sasa hiyo 800,000, hiyo 1800. Ulienda hospitali? Yote imeishia huko. Na jicho bado halijapona? Halijapona. Daktari anasema nini? Daktari anaenda anasiwa waliweka hiyo vitu sasa. Hiyo vitu waliweka ndani. Wakatengeneza hiyo nyumba ya jicho sasa. Wakaweka ndani. Wakafunga sasa ni madawa.
madawa naenda wananiandikia, wanaangalia, wananiandikia dawa, wanaangalia, wananiandikia dawa. Sasa hiyo pesa imeisha. Nilikuwa nafaa nirudi tarehe 8 mwezi wa 7 sikurudi juu ya pesa. Juu naona nakaa kuna mahali natoa pesa kuomba, unajua unaomba muda anakuambia hata kesa nakupea atakutumia. Nasema hii ni kitu ya kuomba, sio kazi nilikuwa namfanyia. Ni ile tu kwa roho yake angejitolea anisaidie, lakini mwenye anajua sita yangu ananisaidia. Na mimi najua natumia watoto wangu shuleni, hii inaisha. Hata njaa nalala njaa na watoto wangu. Juu hiyo vile umeona hii nini bomba yote, mimi ndio nilikuwa nasaidia. Hata hii mimi ndio nilinunua nijengee huyu mama. Lakini vile nilipata ajali, kila kitu kimefanya nini, kimepotea. Hii matofali ilikuwa ya kujenga? Ilikuwa ya kujenga. Sasa hiyo project imesimama juu ya pesa, juu ya ugonjwa. Hiyo imesababisha hiyo yote, kila kitu kimesimama. Hata hiyo saa hii hata samba sijapanda, hakuna mpenye nimepanda juu ya samba. Hakuna. Sasa ni ile tu ile yenye nitapata nanunua ile mahindi hata nini gorogoro moja. Wanapika siku moja, siku nyingine ikisha tunakaa tu hivyo. Sasa wakati hayo yote yanavyoendelea ama yanafanyika, ukikumbuka kwamba ulikuwa unajiweza hata ukaanzisha project tuseme kama hii ya kujenga, ni nini huwa kinaendelea kwenye akili? Sasa saa hii mafikira ambayo inanikuja ni ile ambayo sio mzee tu, nafikiria vile nilikuwa na saa hii. Sasa naanza kufikiria ile yenye nilikuwa nayo zamani. Sasa kama ningepata pesa ningefanya hii na hii. Kama ningepata pesa, kama ningekuwa vizuri ningejenga hata nyumba. Kama ningekuwa vizuri ningenunua hata ploti nyingine juu nilikuwa natafuta pesa kidogo hivi na kulima napata pesa. Lakini saa hii vile hiyo yote ugonjwa umesababisha sijiwezi. Juu nimefunjika, hata nini hii kiti kubeba hivi ni kazi kwangu. Kazi kubeba hivi ni kazi. Hata hii maji kubeba hivi niende kuoga ni sida. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii mkono mmoja umefunjika. Sasa hii kitu kubeba nasikia vibaya. Baby niko tu hapo hivyo. Haibebi. Ilitibiwa lakini haibebi. Haina nguvu. Haina nguvu. Hata chakula nikifanya nini hivi, kufinya hivi tole hata itaanguka. Juu haijapata nguvu ile ya kawaida. Na unasema wewe peke yake ndio ulisurvive kwa hiyo accident? Mimi peke yangu. Na sasa kwa hii story yote, mama watoto wako wapi? Mama watoto ako kwao saa hii. Ni nini kilitendeka? Sasa ni hiyo sasa vile nilipata ajali, nikakwambia ni hiyo maneno yenye alikuwa anatanganywa na watu wa nje. Sio unaona tuko kwa barabara. Sasa watu wengi wanahitaji hiyo plot. Sio unaona? Sasa mtu anamtanganya, sasa huyu ndiye anafanya tusiuze hii. Naona? Sasa mtoe alafu ndio tutafanya nini? Tupaki unipe hapa hivi ndio na mimi nipate plot hapo. Sasa jinsi ya akaangalia pesa, akaanza mambo mengine. Hatukuwa tunagombana. Hata kumpiga hivi hatukuwa tunagombana. Hiyo imekuja tu yeye mwenyewe ndiye alileta hiyo. Sasa vile nilipata ajali hivi, kaanza kupiga mayowe. Kupiga nduru. Chenye nilikuwa natarajia kimetendeka. Sasa na hapa penye alikuwa anapiga nduru, watu walikuwa wanasikia. Sasa naona alikuwa anaenda hapo kwa barabara, anateremka mpaka huko chini na anarudi. Alikuwa anasherehekea ajali yako? Alikuwa anasherehekea ajali yangu. Sasa baba yangu akaniambia wacha tu tusubiri tuone vile anafanya. Akaendelea. Sasa
Baba yangu akaniambia kuja kaa hata hapa. Wewe ni mgonjwa, kuja kaa hapa. Sasa vile nimekaa hapa hivi anaendelea. Hata aweza akatoka huko akuja kuniona hivi. Hakuna hata siku moja. Wapi? Si hapa, si alikuwa anakaa huko na mimi nakaanga hapa. Sikuwa na siku hiyo sikuwa najiweza kutembea mpaka huko. Nilikuwa nakaa hapo. Sasa hapa kwa mzazi. Hapa kwa mzazi. Sasa kutoka huko mpaka hapa kuja kuniangalia vile naendelea hata siku moja. Sasa nikaambia papa yangu vile siku hiyo ngine akarudia mara ya pili, nikaita familia sasa. Nikamwambia vile niko hivi, najua niko na uchungu. Sasa zingine niko na hasira. Sijui, najua hiyo ni mambo saa zingine watu wengine wanasikia wanaleta kwa nini. Lakini mimi nimesikia peke yangu vile anaongea. Ulisikia wewe? Mimi mwenyewe. Nimesikia. Wewe ni baba yangu, niitie wazazi wake. Akawaita, wakakuja. Tukamuuliza, akaitika, hiyo ilikuwa imetendeka. Akaitika. Sasa vile ameitika, nikawaambia, najua nitaweza fikiria vile nimepata ajali, hiyo chungu yote nitaweza beba hata fango baada nimefanya nini? Nimekuumiza. Mimi sitaki niumize mtoto wako. Nendeni na yeye polepole. Nikipona nitamuita mkuje vile tumekaa hivi. Tuongee kama wazee. Wakaenda na yeye hivyo. Na sasa hiyo ni wakati ulipata ajali. Ukakuja hapa. Huoni kama yeye ndiye alikuwa anakushughulikia bibi yako? Sio yeye. Sio yeye. Sasa anishughulikia na alikuwa anafurahi. Yeye alikuwa anafurahi nikufe, lakini Mwenyezi Mungu amefanya miujiza yake niko hai. Sasa haikuwa furaha kwake sasa. Sasa niko hai, haikuwa furaha yake. Ndio maana ulihamia kwa mzee. Ndio maana nihamia kwa mzee, nikamwambia sitakaa na mtu ambaye anafanya vitu ambavyo mimi sitaki. Juu hata hii maneno watu wanasikia vile anapiga mayowe hivi. Na nipigie. Atangawa siku sio hiyo siku moja, kuna kitu nilikuwa nasahau kidogo. Kuna siku moja nilikuja. Nilikuwa naenda Nairobi. Kutoka Nairobi nikakuja hapo. Nikakuja saa 12 hapa kwangu. Sasa kuna mtu alinipea support, nikaenda. Kurudi nikapata huyu amefanya nini? Amekuja kwa gari yake. Nani? Huyo driver mwingine. Sasa vile amekuja nikamwambia sasa siwezi fanya nini? Siwezi nimerudi. Sasa wewe na nyumba ukafanya nini? Ukapumzike. Sasa kutoka hapo mpaka itako penya kama mmetoka hiyo nini? Ikawa usiku nikasema siwezi fanya nini? Siwezi enda. Nikarara kwa rafiki yangu. Sasa kukuja hapa nikamuita. Baada nikamwambia niwekee maji. Akaniwekea maji. Kanaoa nikaoga mwili. Tena nikamwambia nitafanya nini? Nitaenda tena. Nitaenda kazi. Ilikuwa saa 12 kitu kama saa 12 hivi. Asubuhi. Jioni. Nikakaa kapika. Kaniwekea maji. Fira amepika. Sasa ikawa saa 1:30 hivi. Akapika chakula akaandaa chakula kaweka kwa meza. Fira ameweka kwa meza hivi, akaenda kulala. Nikaanza kujiuliza, mbona ameweka chakula hapa kwa meza na ameenda kufanya nini? Kulala. Mimi nikawa kutoka huko nikakuja nikafika hapa. Nikamwambia sijisikii kukula. Hiyo gari imefika hapo karibu, waje nifanye nini? Nikimbie. Nikakimbia nikawacha ile chakula huko kwa meza. Nikaenda. Kufika huko nikapata yule amesafanya nini? Ameshaingia kwa hiyo nini gari yake. Akaniambia sasa wewe utarudi. Sikurudi nikalala huko. Asubuhi nikakuja saa 10. Kulala kwa ngo yangu tu. Nikakuja saa 10 ya usiku. Nikamwamuza. Baada ya kuitia ile mlango ya wazee wanaitia, akaenda kunifungulia ile nyingine. Ile nyingine ya wamama sasa. Nikamuuliza mbona unanifungulia hapo na mimi nakuitia hapa? Kaniambia nimesafanya nini? Fungua. Mimi nikatoka hii, nikakuja kwa hiyo nyingine, mlango mwingine. Sasa
kuingiza mguu mmoja kwa nyumba, alikuwa anasimama kama hiyo nini imesimama tu hapo. Kuingiza mguu mmoja hivi. Kuna pake katoka kwa nini kwa hapo juu. Kaanguka chini. Ilikuwa inalia sana. Ikasumbuka mguu yangu, ikakufia hapa. Penye tuko na yeye. Hapo mbele yako. Hapo mbele yangu. Yeye ako hapo na mimi nika hapa. Ikakufia hapo. Vile nimekufia hapo, nikamuuliza hivi nini sasa. Sasa mimi nikakumbuka ile chakula niliwekewa kwa meza ilikuwa sumu. Sasa vile ilikuwa sumu na hii ikara ile nini mboga yenye ilikula. Sasa nikagundua hii dawa iliwekwa kwa ile chakula. Hii pake kaguja kakula. Sasa imekufa. Vile imekufa hivi, akatoa hapo mbio akaenda kutupa, sijui mpenya alienda katupa. Mpaka mimi nikasangaa hii ni nini sasa. Nikaja nikaelezea wazazi wangu hapa, wakaniambia we nyamaza tu, tutaona vile tutafanya. Hapo ndio nimaliza siku 3 ajali kanipata. Siku 3 baada ya paka kufa. Paka kufa. Sasa nikapata ajali siku 3. Sasa hapo maneno chenye nilikuwa natarajia kimetendeka na kimefanyika. Hata hospitali alikuwa nataka akuje, wakakataa wasikuje huko. Juu wamechua maneno yake vile alikuwa anapanga. Sasa vile nimetoka huko wakakuja hapa ndio wameanza kunieleza. Na mimi nikaanza kusikia vile anapiga manduru hapa. Nikamwambia niitie wazazi wake, mimi ni mgonjwa, aende kwanza nipona, halafu ndio tukuje kuongea hiyo maneno. Tangu siku hiyo mpaka wa leo hajawahi nipigia mimi simu. Ameenda kabisa. Na mimi nikasema wacha nishughulike. Nikaanza kushughulika na mambo ya ugonjwa. Nikashughulika mpaka saa hii naendelea kushughulika. Sasa ni mzito. Ni mzito. Yaani maneno mazito yanasema yanatoka kwako. Hayo ndio umepitia. Hayo ndio nimepitia. Lakini umejikakamua kama mwanaume. Kabisa. Mwenyezi Mungu ndiye amenisikilia mkono. Ananiambia utapita tu, na mimi naendelea kunifanyia miujiza. Hii yenye naendelea kuangalia hivi. Na sasa unasema shamba umeshauza. Imeuzwa. Na pesa imeisha. Na ugonjwa haijaisha. Ugonjwa haijaisha bado. Bila naongea hivi unaona hiyo jicho inaanza kulia, sasa utaanza kusikia hapa mbaya. Hapa. Yaani unaanza kusikia mbaya wakati naongea sana. Na kiongea sana utaanza kuona machozi kitiririka sasa. Kitiririka sasa, hiyo ni tayari imefanya nini? Inaisha. Sasa tena nataka gana kuniweke. Uliweka mara ya mwisho lini? Leo asubuhi? Leo asubuhi. Na nimeweka vile mmekuja hivi. Ndio ndio isikauke sana. Lakini jicho liko, umesema ndani ni plastic. Ni plastic imewekwa ile ya kusikiria. Alafu daktari alisema ikitibiwa ama ukirudi kwa hospitali inaweza ona tena. Itaona, lakini sio mbali sana. Itaona tu. Sasa hivi haioni? Sasa hivi haioni. Unaona na moja? Naona na moja. Ile ulikuwa unaona nayo pale kwa scene ya accident. Sasa kaniambia niendelee kutibu hii sikuja kuharibika. Itaweza affect ingine. Sasa ndio sababu najikuwa nang'ang'ana nione mpaka nimefikia hiki kiwango ndio nimefikia hivi. Na sasa wewe kama mzazi ambaye sasa wewe ndio unalea watoto ukiwa peke yako. Wakati wanakuja kwako wanakuitisha vitu ambavyo unahitaji. Na hauna huo uwezo. Sina. Lakini hapo awali ulikuwa na huo uwezo. Nilikuwa na hiyo uwezo. Unafikiri tena walikuwa wanasoma shule nzuri sana. Unafeel namna gani? Walishatoka hiyo boarding? Sasa wametoka hiyo. Mimi sijiwezi, hakuna mwenye atawasaidia. Mimi ndio nilikuwa najisaidia mwenyewe na watoto wangu. Sasa nilikuwa nalima. Sasa hivi silimi. Nilikuwa natembea vile nilikuwa natembea na magari hapo ya wenyewe. Napata pesa, nikiongeza na ile nyingine yenye ya sama natoa kwa sama. Maisha inaendelea. Lakini sasa hivi
nimefika kikomo mpaka nimeshinda kuangalia tu hivi. Yaani naomba pesa. Niko na mikono miwili lakini sijiwezi. Niko na mikono miwili lakini sijiwezi. Wakituma pesa, napigia rafiki yangu mwenye ataweza nisaidia. Namuomba mtoto amefukuzwa. Unajua namwambia ukweli, siwezi nikamficha. Namwambia ukweli, mtoto amefukuzwa. Ataweza nisaidia hii na hii. Akiwa mzuri ananitumia hata 200. Na nikiomba mwingine hivyo hivyo, siku inaendelea. Na kama bibi yako angekuwa, maisha yangekuwa namna gani? Angekuwa ananisaidia tu jinsi ya watoto. Najua kama nilikuwa naenda na kujitafuta, namwacha hapa. Naleta na mpata watoto, amepigia watoto chakula, wamekula, wamekaa vizuri. Sasa ingekuwa tunaishi vizuri sana. So hiyo accident ilifanya ukapoteza kazi, ukapoteza familia, ukapoteza shamba na ng'ombe. Hiyo tu. Na maisha ikabadilika. Ikabadilika mpaka sasa. Maybe ungekuwa na message kwa huyo bibi yako? Ungekuwa na message ama ujumbe kwake? Najua hata wewe upite penye nyoka imekumia. Hata kitu kinakugusa tu hivi unaona ni ile nyoka imekuta pale. Sasa hii mafikiri yangu icharudi halafu nianze kufikiria yeye. Sasa unaona nafikiria mambo ya hospitali. Nafikiria mambo ya watoto. Sasa hiyo mambo yake mimi naona tayari imesani pea hasara. Sio unaona? Hasara kwa ameleta hasara. Sasa hasara ni yeye ndiye ameleta hasara. Tena tukae na yeye, hiyo hasara inaendelea kuongefanya nini? Kuongezeka. Nikaona wacha tu akae kwao. Niendelee kujitibu mimi mwenyewe. Ile pesa ikipatikana kidogo watoto wanaenda shule. Kipatikana kidogo na wanonelea chakula wanakula. Hiyo tu. Nikiwa vizuri ni wazee watakuja niwaite vile niliwaita wazazi wake. Tukae tujadiliane, wamwambie vile atafanya. Alafu ndiye atarudi kwa hiyo familia. Sio mimi peke yangu nilimfukuza itienda. Hiyo tulikaa na wazazi wake. Na wangu hapa. Tukajadiliana tukamwambia waenda pumzika na wewe wacha pumzike, ajitiu. Akipona tutawaita. Wakaenda tu hivyo. Sasa vile mwenye shamba anasema uhamishe nyumba. Utaelekea wapi? Hata ndio nimeshindwa. Nitaelekea wapi? Na nitalisha watoto wangu namna gani? Hiyo ndio sababu inakaa kwa nyumba sana. Hata vile mmekuja hapa mpata mimi niko kwa nyumba huko niko nalala. Sasa mawazo ndio nawaza hii. Lakini hakuna mwenye ananisaidia itifanye hii na hii. Lakini Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndiye siku hiyo ikifika ndio Mwenyezi Mungu atayafanya miujiza nipate. Juu yeye ndiye ameniweka. Sikukuwa najua nitakuja kuongea na wewe hivi. Sikukuwa najua nitakuja kuongea hivi vile naongea. Sikukuwa najua nitakuja kukaa vile nimekaa hivi. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye anafanya nini? Ndiye anajua. Nikipata pesa nitaweza nunua hata chochote ile kinalinda watoto. Hiyo tu. Na sasa kuna wale watu ambao wanatazama wangetaka kukusaidia kwa njia moja ama nyingine. Tuseme tu ati ni pesa tu watakuletea kwa sababu pesa huisha. Ni nini unajua unaweza kufanya ili msaidiane kwa njia kama hiyo ndio uweze kulea watoto wako? Sasa hiyo ni vizuri umeniuliza. Juu saa hii hata nikipewa pesa itaisaisa vile ingine imefanya nini? Imeisha. Kitu ifanye maisha yangu yaendelee, labda mtu ataweza ninunulia kitu ama tinga hapo niendelee kusiaga hata mahindi kusiagia wamama watoto wakifanya nini? Wakienda shule.
Tutaweza nunua hata pikipiki, motorbike. Mtu akiniendesea hapo akiniletea ni jioni 200, watoto wanaenda shule. Tutaweza nunua hata pawaso. Nikitembea nayo hapa na sasa nitaweza tembea hata nayo hivi. Fundi akiwa hapo, si watoto watasoma, watoto watakula. Hiyo tu. Hiyo tuna hope itatendeka. Kati ya hizo vitu zote umetaja, hakutakosa moja ya hizo ili maisha yako yabadilike. Na story tunasema hapa Tuko ni kubadilisha story. Ikue better ama ikue nzuri zaidi. Nzuri zaidi. Ndio uache kufikiria yale yote yaliyotendeka. Haki nafikiria vile nakaa hivi, ninaendelea kuwaza kabisa. Naendelea kuwaza kabisa. Hata nilikuwa nafuga kuku zangu, nilikuwa hata vile unashiona hivyo sio ndio jikuna tunasaidia. Lakini siku hizi nauza, nakula, hakuna njia yoyote ile ndaweza saidika. Lakini ni baada hiyo kama msamaria mwema nisaidie. Naomba kama mngekupale kunisaidia, mnisaidie mnilete hiyo tu. Nitaweza saidia watoto wangu kutafuta hata mahindi. Najua hiyo ikifanya kazi inaleta mahindi hata gorogoro moja watoto wanakula. Ikifanya kazi hata nauza ambao nitaweza weka hata yangu hapo. Niuza watoto, ninunulie watoto nguo. Hiyo tu peke yake. Ulikuwa umejipanga kabisa? Nilikuwa najipanga kabisa. Accident ikaharibu. Accident ndio. Sikukuwa naomba hata deni ya mtu mimi sina. Sikukuwa na deni ya mtu. Ni ile tu ya accident ndio imeharibu kila kitu. Imeharibu maisha yangu kabisa. Vile naangalia tu hivi. Imeharibu kabisa. Lakini tunashukuru kwamba uko hai. Kuna wale hawakutoka pale, wale 5. Tena ni walikuwa watoto wachanga sana. Kwa watoto wachanga sana. Walikuwa wamebeba watoto wa shule ama? Walikuwa wa shule kwani naenda shule. Shule ilikuwa karibu hivi, walikuwa na kapanda waenda shule. Sasa yeye katenda katu hapo. Mtu akitaka kuwasiliana na wewe, namba yako ya simu ni gani? 0724 69 24 41. Irudie. 0724 69 24 41. Pole sana kwa hayo na pia masaibu ya mama watoto. Unajua bado ni mama ya watoto wako. Lakini pole kwa hayo pia yalivyotendeka. Asante. Tunatumai kwamba sasa maisha inaenda kubadilika. Kuwa mema zaidi. Wacha tuombe Mungu. And we wish you all the best. Mungu ndiye anatenda kila kitu. Sio ndiye anafanya mmefika hapa. Tena ndiye mimi nawaombea penye mnarudi. Mrudi na yeye. Akae ndani kwa gari yenu, mrudi na yeye mpaka penye mmetoka. Amen. Na mimi nawaombea mema. Nasema asante kwa kukuja kutusalimia. Asante, nashukuru pia. Tuko family, hiyo ndio story ya Samuel Orang Moses kutoka hapa kaunti ya Kisii. Umesikia masaibu yote aliyopitia ya ajali ya barabarani na masaibu ya bibi yake. Sasa wewe jiulize, unaweza kumsaidia kwa njia gani? Wasiliana naye ili mjue mtasaidiana kwa njia gani. Sisi tukiwa Tuko family, kazi yetu ni kubadilisha story za maisha ya watu. Hii ni story moja ambayo tunaweza kubadilisha. Jina langu ni Kingori Wangeshi. Hicho kilikuwa ni kipindi cha My Story. Na hadi wakati mwingine, endelea kutazama video zilizo katika channel yetu. Na kama haujasubscribe, tafadhali subscribe. Kama umesubscribe, kuna YouTube membership unaweza join na pia unaweza kuwa Patreon. Zote ziko hapo kwa description vile unaweza kujoin. Kingori Wangeshi ni jina langu. Kwa heri. Kutoka hapa Kisii. Kisii tunasemaje kwa heri? Kwa heri. Sini hata ogenda buya. Ugenda? Usamutigare buya. Mbotigare buye.